nakushauri utaki. Utaki kunisikiliza. Nikikwambia kwenda kanisani, kila nitakachokuambia utaki. Kwa unataka nini? Cheki maisha tunayoyaishi. Mimi nimechoka. Choka salama, choka salama. Tena choka na zaidi na uchoke. Mwanamke gani bana? Kila siku kanisani. Wewe ni mpuzi nini? Lala huko, sogea huko. Sogea. Sogea huko. Mpuzi wewe. Kanisani. Kanisa mwenyewe. Naomba unisikilize kwa makini na uweke akilini. Kuanzia leo, mimi na wewe mahusiano hakuna. Ishi na wewe kibaraka yako. Tena naomba nikome. Lakini baby unisikilize. Baby, Chana mimi, naomba unisikilize kwa makini. Never mimi na wewe. Lakini baby nisikize, basi nisikilize. Nisikize hata kidogo baby. Siwezi kukusikiliza kitu cha Moses. Achana na mimi. Ondoka sure. Achana na mimi. Mimi na wewe, mpuzi wewe. Huyo mchungaji ni moto. Natakuwa mlitambue hilo. Mimi sio kudondoka kanisani mchana kweupe. Ipo una matatizo gani wewe? Kinachokuchekesha hapo ni kipi? Tutakutana kesho kwenye kikao kinachofuata. Ai! Mkuu. The pastor. Kiangu. Abe mume wangu. Fanya haraka basi twende. Haya mume wangu nakuja. Unajua leo ni siku ya kwanza tunaenda kanisani, kwa hiyo jitahidi. Uwai, sawa sawa? Haya. Fanya haraka sasa. Maliza. Nimemaliza mume wangu. Sasa nishike mkoba wangu mara moja hapa. Sawa. Rekebishe tai mara moja. Tumuombe Mungu waumini wawe safi, watupokee vizuri na wawe wenye upendo. Kweli kabisa mke wangu. Ila tunachotakiwa kufanya, tumshukuru Mungu kwanza afu tuende. Sawa. Sawa mke wangu, njoo tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya asubuhi nzuri. Ni kwa mara ya kwanza tunaingia kwenye mji huu na ni kwa mara ya kwanza pia tunaenda kanisani. Mungu tuombe tutangulie, ukatulinde, ukatupe afya njema. Mungu tunakuhitaji wewe, tutangulie tunapoingia na kutoka. Neema yako ikatujaze. Ulinzi wako ukawe pamoja na sisi katika jina la Yesu Kristo. Amen. Twende mke wangu. Sawa. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wewe ndio mtoto wa shule na nini? Yesu makofi kanisa. Kanisa simame kwa Mungu. Kila mmoja simama hapo tusimame kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Basi funga macho yako utamshukuru Mungu kwa ajili ya kufungua ibada. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mungu ya hai. Ni wakati mwingine tena tunapokwenda kuanza ibada yetu. Yesu ukaonekane kwa ukuu wako, ukatembee kwa nafasi yako katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Tunakwenda kuwa na
lakini sasa mchungaji amekuja. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Niombe mama mchungaji wenu asimame awapungie mikono namna hii. Pekee pia nashukuru wazee wa kanisa hiyo wakishirikiana na wazee wa kanisa kiongozi. Niombe msimame kupungia kanisa mikono. Baada ya wazee wa kanisa sasa, ni muda mzuri tunapoenda kusikiliza neno la Mungu. Niombe msomaji mmoja anisomee Biblia kwenye kitabu kile cha Zaburi ya 46 mstari ule wa kwanza, mstari mmoja tu pekee. Niombe usomee. Nasoma kutoka maandiko. Zaburi 46 mstari wa kwanza. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada uonekanao tena wakati wa mateso. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo natamani tujifunze somo linalosema usikate tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaposema usikate tamaa, tunasikia lile neno la Mungu kutoka kwenye kitabu cha Zaburi linasema ya kwamba Mungu kwetu sisi ni kimbilio na ni msaada uonekanao tele wakati wa mateso. Wakati Mungu ananiambia utakuwa kwenye
Mungu atusaidie tuendelee kuishi pamoja kwa upendo. Karibu sana nyumbani kwangu. Asante mama. Nimefurahi kukuona. Ubarikiwe. Amite. Karibu sana. Asante. Sisi tupo mama mchungaji. Tutakuwa pamoja binti yangu. Usijali kabisa. Haya mama mchungaji, haya. Mkae na amani ya Bwana. Haya. Amina. Naamini kwa kuwa kanisa lilikuwa limepungua, watu hawapo tena. Sasa tuna uhakika kwa hii kasi tutakayokuja nayo, Mungu atatusaidia na atatusaidia kabisa. Ndio baba. Kwa ninachoomba ushirikiano wenu na Mungu awabariki sana. Asante sana. Mungu akubariki sana mzee. Asante sana. Mungu akubariki sana. Asante sana. Ni gumzo. Lazima tuchukue uamuzi mapema. Si unaelewana? Lazima tuchukue uamuzi mapema, tumhamishe hapa. Kitu hicho kifanye huko si kitu cha kawaida. Si tunaelewana? Nifuatie Nusura, Nusura kamuita haraka hebu. Sawa. Nusura fanya haraka kamuite. Sawa. Jacqueline, Nusura, mchungaji alioletwa hapa. Mchungaji ni gumzo. Ni gumzo tena gumzo atatuharibia mipango yetu yote. Mimi wa kudondoka kabisa, dondoka mimi. Mzee Ndemba nadondoka kanisani. Nadondoka kanisani kabisa mbele ya waumini wote. Siwezi kukubali. Siwezi kukubali Jacqueline. Hivi kwenda kijicho yuko wapi? Na? Njoo hapa. Njoo. Hebu sogea hapa. Sogea basi. Wewe kijicho na matatizo gani wewe? Kuna vitu vya serious unaleta masiala. Mtu unadondoka kanisani humo. Unaona kuita unakaona fanya hivi una akili timamu wewe. Furaha jamani, hujamwona hata mchungaji mwenye alivyokuwa jamani. Dondoka kanisani unaweza kutuambia unafurahi. Kwa kicho tokea hapo kanisani wewe umefurahi. Kwako ni furaha. Jamani, hii swali lilotokea hapa sio swala lepesi. Huyu mchungaji amekuja leo lakini ni moto. Lazima tuandae mazingira kummaliza. Tafute na hivyo tunafeli. Sijui unaelewana? Ndio mkuu. Tutakutana Kilingeni. Sijui tumeelewana? Ndio mkuu. Halo. Uko wapi shetani? Njoo nipate basi hapa kanisani nipeleke nyumbani. Kama upo mbali wewe niambie bado mapema. Sawa. Wai sasa. Mzee wa kanisa. Naambia mzee Ntogo. Hongera sana na ibada. Amina. Umeonaje ibada ya leo? Naona iko vizuri sana. Hasa yule mchungaji. Nimefurahi sana kumuona mchungaji kama huyu. Mzee wa kanisa? Niambie mzee Ntogo. Hajawahi kutokea mchungaji kama wewe. Kwanza ni mchungaji ana nguvu ya Mungu. Amemaanisha anampenda Mungu kabisa. Yaani hapa hatutoki. Umesikia mzee wa kanisa? Hapa tung'ang'ane, tushikilie, tumtake Mungu ili tuone baraka za Mungu. Sawa mzee wa kanisa? Ndiyo. Yaani tusimame vizuri. Na kama kuna vitu vya ajabu mkanisani lazima vinafichuka. Kwa hiyo mchungaji nilivyomuona ni hatari sana. Yaani nimempenda. Mwenyewe na matatizo yangu kwenye familia yangu na imani atanisaidia. Na mume wangu ni mkorofi. Hapa penyewe yani nawaza sana kufika nyumbani. Ninavyomuona mchungaji atanisaidia kwenye ndoa yangu. Yaani hapa ngoja niwahi kwenda nyumbani. Maana mume wangu utakachokutana nacho kule ni kipigo. Ninavyomjua yule. Naomba mzee Ntugwa nisaidie sana kuniombea mume wangu abadilike. Sasa kumbuka kuja naye Jumapili, sawa? Yaani usikubali kumwaacha. Yaani kupitia hili Mungu anaweza akafanya kitu alafu na mume wako akabadilika, usimwache Jumapili, sawa? Basi Mungu akubariki sana. Amina. Huyu mwanamke hivi ni jamani, mimi yani mpaka napata hasira. Yaani mimi nimetoka hapa, nimeondoka. Kwa hiyo leo kabeba magwangala yake, hilo Biblia yake, kaenda kanisani.
ananichukulia mimi simple sana, yani simple. Kwamba ni ananimudu huyu mwanamke, si ndio? Ananimudu. Atanisifu na atanikuta leo. Mpaka sasa hivi hamna chochote, sijala. Mwanamke tutakutana tu hapa. Ngoja nilisimike hapa. Yaani sio anachukuliaje upimbi huyu mwanamke huyu. Yaani mimi sijala mpaka sasa hivi, yani mtu yani maisha magumu, bado naishi maisha ya kukimbia afu bado msela, yani naishi maisha ya kikwantu. Afu mshikaji mpaka sasa hivi sijala eti. Afu na mwanamke. Yaani huyu demu ananichukulia simple eti. Leo ndo tutajua kati ya Bible yake na mimi nani zaidi. Kwa sababu mtu ana Biblia tu anaenda kanisani. Huyo Mungu wa Biblia alimuona wapi yeye? Yaani wanawake wengine bana ni kama washinzi hivyo, yani mataila tu. Wanawake ambao wajitambui bana. Yaani mimi hangaika, napambana na mwana, unafurukuta kila sehemu, mwanaharakati ili kusudi pisi tu ile. Mtoto mzuri unavimba mtano. Afu huyu haya makanisa haya. Atanikuta tu. So sikia nikwambie kitu au vipi? Sawa. Mimi kiukweli nakuelewa sana. Wewe mwenyewe nahisi unaelewa. Afu isitoshe mimi kukuachia hilo buku sio kwamba nina maana ya kwamba nimeamua kuzuie tu. Sawa. Jua uko ndani ya moyo wangu. Afu mimi nakupenda. Umemaliza? Ya, nimemaliza ndio. Naomba nikwambie kitu kimoja. Ni vigumu sana kumwaminisha nyani asali ni tamu kuliko ndizi. Sijui kama unanielewa. Na usipige bakuli la nyama teke. Utakula dagaa. Naomba unielewe kwa hilo. Nakupenda sana. Leo mke wangu, ibada ilikuwa nzuri sana. Kwa kweli namshukuru Mungu. Aisee, tumekuja kwenye kanisa zuri. Mungu ametu. Umemwona yule mzee Ndemba? Ndio nimeona. Yule mzee Ndemba ni mtu mzuri kweli yani. Kweli. Yaani wewe acha kabisa. Yaani ni mkarimu sana. Kwa hili kanisa nahisi nitakaa sana. Mungu atusaidie. Aisee, kwa kweli mimi namshukuru Mungu mke wangu. Sema nini sasa hivi nijiandae, nioge, sawa? Nikimaliza nijiandae sasa niende nikamwangalie yule mama aliyekuwa anasema anahitaji huduma ya maombi. Sawa? Sawa. Kwa hiyo tabidi tufanye hivyo. Na hisi itakuwa sawa sana. Niombe sasa niende huko bafuni nioge chapchap. Hamna shida. Haya, mke wangu. Meangu. Mnyenyoko. Bafu nini? Hivi. Yaani umetoka ulikotoka huko, ujui nimeshindaje, ujui yani toka yani hivi wewe. Yeti kwamba mme wangu. Huyo mmeo huyo. Samani mme wangu, tumechelewa kutoka kanisani, tulikuwa na mchungaji mpya. Huyo mchungaji mimi ananihusu nini? Hivi. Yaani unatoka asubuhi, unaondoka, mimi sijala, hujaniachia chochote ndani na umeacha umefunga mlango. Yaani huu mlango umeufunga hivi, mimi nakaa kama ni pungwani, yaani nimekaa mlangoni kama ni mpita njia, si ndio? Nisamehe mme wangu, sitorudia tena. Naomba basi mme wangu nikufungulie mlango. Pita hapo nifungulie mlango. Pita hapo nifungulie mlango. Vitu vyako unashindwa tu kupanga sehemu sahihi. Shika madudu yako hapa. Na hivi vizibo vya watoto. Hivyo uko unajielewa wewe au ni kuzibu hata banzeti? Hivyo uko unajielewa wewe?
Oh, saa 10 ndio mimi nile, si ndio? Sasa wewe. Kwa hiyo wewe, haya hapa ndio ukae wewe. Ndio ukae ile mkoba lako hapa. Wewe unajua naweza nikakukata banzu wewe. Sasa nisikize kwa makini. Nisikize kwa nini? Nitolee hizo kelele zako za bunwasi hapo sawa? Nitolee hizo kelele zako. Hivi ni mwanamke design gani? Alafu unalia tu. Wewe ni mbwa. Mshezi nini? Nisamehe mume wangu. Sitarudia tena. Mume wangu naomba unisamehe. Ninatoka. Ninafanyaje? Ninatoka. Nirudi nikule chakula nyumbani. Wewe, nitakufyeka mikono yako. Sitaki upumbavu mimi. Wewe. Zepasta mauzauza kwake yanajirudia kila siku, haelewi afanye nini. Zepasta Zepasta